lakini faida nyingine anna almar'a idha lahat almar'a idha lahat lahu fursa fi at-ta'a fa haqquhu an yubadira ilayha wala yusawifu biha li alla yuhrimaha. Miongoni mwa fawaid anna almar'a sio almar'ata anna almar'a kwamba mtu idha lahat lahu fursa pale ambapo itakapopatikana kwake yeye fursa fi ta'a kwenye ta'a fulani, kuna fursa imepatikana ya kufanya ta'a fulani, ya kufanya khairi fulani, fa haqquhu an yubadira ilaiha, haki yake ni afanye haraka kuikimbilia hiyo fursa. Wala yusawifu biha, na wala asirusherushe fursa hiyo kwa kuipa, kwa kuifanya taswifu, saufa saufa, tafanya tafanya tafanya, la. Kwa nini? Li alla yuhrimaha, ili asije akanyimwa hiyo fursa. Na ndio haya yalimkuta Kaab, alikuwa na uwezo wa kwenda mara moja kununua vifaa, akajiandaa akachukua mnyama wake akaenda na wenzie, lakini anatoka na kurudi, yani wakati unajivuta mpaka mwenyewe ajiambia, anajiambia mwenyewe Kaab anajiambia kwamba mi naweza kufanya mara moja nikamaliza hili jambo, kwa nini sinunui vifaa na maandalizi nikaenda zangu? Jambo lilikwenda hivyo mpaka ile fursa ikampita. Mwanadamu anapokuwa na fursa anatakiwa itumie. Wewe una mali sasa hivi, toa sasa, usijitie ni mzee wa kuweka malengo, unajipanga. Maana sasa hivi bwana, unajua sasa hivi walau masalafi tuko wengi, alulkheri wako wengi, sasa huwezi kujua baada ya miaka mitano hali itakuwaje. Kwa hiyo najipanga kwa masalafi atakuja baada ya miaka mitano, wafika ya kuhusu nini kwa mambo ya miaka mitano huko mbele? Kwa nini ndio uliowaumba? Kwamba bila wewe na hilo jambo lako mambo hayaendi, toa sasa kwa maslahi ya nafsi yako, kwa sababu inawezekana fursa hii ya kutoa ikapita ukafa. Siku ikianza kujengwa markazi fulani, siku mkiamua kujenga mifuko 20 ya simenti, wakati kuna markazi zingine zajengwa huko kimya. Haya, ukifa kabla hawajaanza mpango wa kujenga, toa sasa. Hii ambayo yajengwa sasa, hii ndio yangu hiyo, ikitokea kama nina nguvu inshallah, nipo na mimi nimetia nia. Sio kutoa tu, na mambo mengine ya kiibadati, as-sala, al-hajj, fanya haji. Usije kuweka taswifu kuulizia vipindi vya hali ya hewa, mwaka huu haji itakutana na mvua au joto, antakwenda hiyo nyingine ya nani hiyo, hiyo ambayo itakuwa ina kwenye kipindi cha kiangazi, maana ya mvua ina dhiki sana, utafika au wasema tu wewe? Haya, na Allah ametuambia kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. Enyi wale ambao wameamini, muitikieni kwa haraka Allah jalla wa ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idha da'akum lima yuhyikum, pale ambapo wanakuiteni na kulinganieni kuendea yale ambayo yanakupeni uhai, alhayatu almanawiya walhayatu alhisiya, uhai wa kimaana kwa maana uhai wa kiiman na taqwa na uhai wa hisi, mkapata faida na maslahi ya kufuata Uislamu, mkapendeza na kupata neema. Lakini wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, nafahamu kwamba Allah huzuia baina ya mtu na moyo wake. Pengine fursa iko sasa, baadaye Allah asikupe fursa hiyo. Sasa hiyo fursa ambayo umeipata sasa, itumie kwenye jambo la kheri. Hii ni faida kubwa sana tumeipata katika hadithi hii, kwamba baadhi ya watu walikosa kutumia fursa,
walioipata na hatimaye kheri ile ikazibwa kwao.